Yeah, 1, 2, 3. Hakuna mtu anaweza funga hivi hadi huko. Unaona ile ile kuko. Ile imefungwa na ile ya bell pale. Pale karibu na ile ile ya white pale. Wala wala ngoma tu wala hapa mtu. Hapo kwa kona hapo. Umetoa pale. Jana. Jana same same tu. Kwa hivyo bado hajafika huko. Hii side hajafika. Hajafika huko. Sasa unaona hiyo watu wanaua kama wanyama. Unaona hiyo story ingewahi julikana. Ingewahi julikana. Ingewahi julikana. Unajua kitu ni deep. Ni deep sana. Hapa. Hapa ni kama unajua na ile post hiyo. Mtu ya booster hiyo. Hata hii ni kidogo. Hapa. Hapo ni deep. Ona vingi imevunikwa miaka ngapi hapa imeingia hapo. Kama hapo kuna kulikuwa na road sasa pale ilikuwa inaenda kutokea huko yenye walikuwa wanapitisha hizo mama. Ilikuwa inapitia huko. Inatokea huko pale juu. Oh, the other side ndio kulikuwa na barabara. Barabara iko pale hivi. Babi. Ilikuwa pale inapandia hapo inakuja kutokea hapo. Kampuni ya kusiaga ilikuwa pale juu. Hata sababu hapo kuna road huko. Hapo kulikuwa na road hiyo magari ya kutokea. Iko pale pale juu hapo. Unaona hapo ni? Ikizunguka hivyo. Ilikuwa inaenda zigzag hivyo. Juu ni mlima vile. Hata hapa ikipanda ilikuwa inaenda hivyo. Na waliacha kuchimba hapa ndani. Kwa kitambo 2010. Kitu inaweza. Sio miaka kidogo itakaa. Inaweza jaa. Hizi ni sasa hizi. Hii ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Alafu angalia ingine pale nimeona. Pale, unaona pale? Angalia pale kuna maiti mbili. Pale kwa ile gavi. Songa mbele, kuna karibu 10 pale. Maiti. Haya, alafu angalia zile ziko pale, zile ni 7. Ni zile, na unasikia gunia moja inawekwa watu wawili wawili. Wawili? Inawekwa watu wawili wawili. Kuna ingine ilikuwa na watu wawili. Na ni the same... Na unasisahau hii kitu hapa hii cream hapa nifungua na kitu moja unique they have a unique way unaona hapo na sasa hii maji unaona hiyo ni maji kwa hapo si ndio unaona hiyo kwa deep kwa hadi hapa kutoka hapa so jitu tunasema tuko sure hadi ni watu ngapi wametokuwa hapo kama hizi ni zimelea hapo hizi zile tunahesabu hizi 5 7 huko baadhi zingine zinakuwa zimesimbi na zingine zimekiwa na mali zina sink chini na usisahau hapa a place inaonekana usiona hivyo hiki kitu ni deep hiki kitu ni deep hiki kitu ni deep hii mali ni deep Zakayo. Sakayo. Zakayo. Anafaa kushuka naye pia. Zakayo hiyo chai unakunywa hiyo. Wacha Tuesday ifike. Tutakuja tu. Na kwani Uhuru alikuwa na bro? Eh? Uhuru alikuwa. Unyee alisema. Eh? Unyee alisema. Unyee alikuwa ametuona brother. Unyee aliwaambia live. Unyee alikuwa. Aliona. Na hatukusikia. Hatukusikia. Gani? Eh? Unye alisema vizuri. Huyu ni mwizi wa teneni. Unaona hizi siri zote anajaribu kufunika. Sasa walitangaza wakasema watu wajafahamu. Si ndio? Sasa ona sasa imeza. Hii haiko wako kufa kaombe hata uhepe. Hata uhepe wapi? Hizi. Ameona kesi itamlalia. Hii kesi aliona itamlalia. Ni mjanja aliona itamlalia. Hii ni anauliza bro, sisi watu wa TikTok ndio tuko live. Hatuwezi pia kuuliwa, tutupwe. Unaweza uliwa hata wewe mambo ya information. Kama alikufa ni sawa kama siao pia. Unaweza zaidi ukionekana tu. Sasa ukionekana popote. Hata wewe unakaa chonjo. Haina mambo. Unaweza sikia umeshuka usiku. Unajua wakikuja nyamuta kwa venye mko hapa. Sitakuwa peke yako. Sasa hapo hakuna kusaidia. Hatakuna kusaidika. Eh, kuna songa tu songa. Na imejua kweli hatuwezi pia kuogopa siku zote. Hatuwezi. Ngoja kadizi yake kafike. Hatutakuwa levitated hadi hatutaongea. Hadi mtu anatukalia niezi kama zile za moyo huwezi ongea. Huwezi ongea. Kama tunasonga. Kama ni uwezo wake. Hatuwezi amua sisi tutoe. Huyo mzee angebakisha KBC peke Hatuwezi amua tutoa watu. Huko ndo hapo. Angekuwa mamiti. Alikuwa anataka. Unajua mtu anafungwa na kamba ndio aingie atoe mtu. So watu wanafunga makamba tutoa watu mapolisi sasa wapate tumwatoa. Wametoa watu 5 leo. Wametoa watu 5 ni polisi lakini raia jana. Sio polisi ni raia wametoa. Eh? Raia ndio wametoa. Ni raia. Askari bado naogopa kutoa. Hakuna askari amefika hapa. Si yeye ndio amefanya hii kama. They are free.